Ya, Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Anayeongea si mwingine ni mtume na nabii Godfrey Fungo Master. Na nimekuwa na mwendelezo wa somo linalosema uchawi wa ngono za maelekezo. Na unajua hii title imekuwa ikichanganya watu sana. Wanasema sasa uchawi wa ngono za maelekezo ndio nini? Ngoja nikufafanulie kidogo. Uchawi wa ngono za maelekezo uko katika sehemu kuu tatu ama katika level tatu. Namba ya kwanza, uchawi wa ngono za maelekezo ni ile kitendo ambacho unaota ukiwa umelala unafanya mapenzi. Ndoto hiyo ya mapenzi ukiwa umelala unaota, ujue hapo huyo anayelala na wewe ni jini ama pepo aliyepewa maelekezo maalum kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Umeelewa? Hiyo ndio namba moja. Lakini namba mbili, ni watu ambao wamepewa maelekezo kwa waganga wa kienyeji au kutoka katika ufalme wa giza kwamba ukalale na mtu fulani au ukalale na watu kadha wa kadha au aina fulani ya watu kwa lengo la kuchukua nyota yako. Usifikiri kwamba kila mtu anayeingia nawe kwenye mahusiano ana lengo la mahusiano. Wengine wana malengo ya kuchukua nyota yako. Kwa hiyo aina hiyo ya mahusiano ama ngono ya aina hiyo tunaita kwamba ni ngono ya maelekezo. Lakini aina ya tatu ya watu ambao tunaweka kwenye group la ngono ya maelekezo ni watu ambao wanakuwa na mapepo fulani ya kishetani kwa kutumia ngono. Kwa mfano, mtu ambaye huwa anaota akiwa anazini, anaota akiwa anafanya tendo la ndoa, akilala na wewe ambaye wewe huwa wote unafanya tendo la ndoa, moja kwa moja anakuunganisha kwenye ngono za maelekezo. Maana anakuwa amekupeleka kule ambako yeye huwa anatumiwa na shetani. Lakini wengine pia wanakuwa tu group la nne hilo. Group la nne ni wale watu ambao wanakuwa na influence ya kishetani, wanakuwa na nguvu za kishetani, mapepo haya ya kishetani au ya ngono, lakini bila wao kujua ya kwamba wanatumiwa na shetani. Kwa unapokwenda kushiriki na tendo la ndoa ama kulala na wewe, mambo yanakuwa nini? Mambo yanakuwa mabaya kwenye maisha yako. Ndio maana nasema kwamba uendelee kunifuatia. Lakini sasa kuna dalili. Nimeshataja dalili kadha wa kadha. Leo nitakupa dalili kama 4-5 hivi. Ya kwanza, dalili ya kwamba wewe unasumbuliwa na uchawi wa ngono za maelekezo, ya kwanza ni mahusiano yenye migogoro. Yaani ukishaingia kwenye ngono za maelekezo, ukianza mahusiano yoyote, yale mahusiano hayafiki mwisho. Mahusiano yako yanakuwa na nini? Yanakuwa na migogoro. Kama ni ndoa, ni ndoa ambayo haiishi ugomvi. Umeona? Ni ndoa yenye migogoro. Hapo fahamu ya kwamba tayari kuna uchawi wa maelekezo kwenye maisha yako. Na namba mbili, kuongezeka kwa hali ya kupenda mambo ya kidunia. Yaani hata kama ni mtu uliyookoka unajikuta unapenda sana mambo ya duniani. Lakini namba tatu, unakuwa na upweke wa hali ya juu sana. Yaani hauwezi kulizishwa na mwanadamu, hauwezi kumfurahia mwanadamu, unaishi maisha ya upweke bila sababu. Nitarudi baadaye. God bless you so much.